Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote. Kupata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana. Naam, uhali gani mdau wa Malecom popote ulipo, karibu sana kwenye meza yetu ya michezo. Tujuzane yale yote ya kimichezo yaliyojiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Na kama ilivyo utamaduni wetu wa kiungwana kabisa na wa kifamilia, kwa kuwa wewe ni mdau mkubwa sana wa mpira wa miguu ama soka, basi bofya alama ya dole gumba kama ishara ya kuendelea kusapoti mpira wetu wa miguu na kuendelea kuthibitisha kwamba wewe ni muungwana. Na baada ya hapo, maoni yako ni ya muhimu sana. Tuambie unatufuatilia Malecom ukiwa maeneo gani, na utuambie nini maoni yako juu ya hiki tulichokuletea leo katika meza yetu ya michezo. Habari kubwa tulionayo hivi sasa inatoka kunako klabu ya soka ya Simba, ambapo tunaambiwa kiungo wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Fabrice Ruamba Ngoma ameaga kunako klabu ya Simba baada ya kuitumikia kwa misimu miwili, huku akishinda taji moja na kuifikisha timu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ngoma ameandika kwenye kurasa za mitandao ya kijamii akiaga na kuwashukuru viongozi waliofanikisha usajili wake Simba, mwenyekiti wa bodi ya klabu Mohamed Gulam Dewji na mjumbe Salum Abdalla Muhene almaarufu kama Try Again, huku akijivunia mafanikio machache yaliyovuna na wekundu hao wa Msimbazi. Nanukuu, habari ya asubuhi wote, nilitaka kuchukua muda huu kuwashukuru wote walionifanya nijisikie nyumbani hapa Simba. Asanteni sana Mr. Try Again na Boss Mo walionileta hapa misimu miwili iliyopita, ameandika mapema leo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Asante sana kocha, wafanyakazi, wachezaji wenzangu ambao tulishirikiana kwa pamoja chumba cha kubadilishia nguo. Hatukuweza kufikia baadhi ya malengo yetu, lakini kumbukumbu zote zitabaki milele katika akili na moyo wangu. Kwenu mashabiki wa Simba, asanteni sana kwa sapoti yenu. Msiangushe klabu kabisa. Nyakati bora zaidi ziko mbele, hususan ukiwa na kocha kama Fadru. Ngoma aliwasili Simba Julai 14 mwaka 2023 akitokea Al Hilal Omdurman ya Sudan. Katika misimu hiyo miwili ameshinda taji moja na Simba, kombe la muungano mwaka jana 2024, lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba ameshinda medali ya fedha ya kombe la shirikisho mwaka huu, ambapo Simba walifungwa na RS Berkane ya nchini Morocco. Ngoma alibukia klabu ya NK Enteke ya kwao Kinshasa mwaka 2017 alikocheza kwa miezi kadhaa kabla ya kuhamia Efeanyi Uba ya Nigeria, ambako alicheza hadi 2019 na kurejea nyumbani kunako klabu ya AS Vita mwaka 2019. Mwaka 2022 alijiunga na Raja Casablanca ya Morocco alikocheza hadi 2023 akahamia Al Fahrer ya Kuwait alikocheza kwa nusu msimu kabla ya kwenda Al Hilal Omdurman na hatimaye Simba kumnasa Julai 14 mwaka huo 2023 na kwenda kuwatumikia wana Msimbazi mpaka sasa anapo waaga. Ni kitu gani utakikumbuka kutoka kwa Fabrice Ruamba Ngoma akiitumikia miamba ya Msimbazi? Tuambie kwenye maoni hapo. Ni kumbukumbu gani ambayo bado unamkumbuka nayo Fabrice Ruamba Ngoma? Maoni yako ni ya muhimu sana. Tuambie hapa jinsi gani umejisikia kwa Fabrice Ruamba Ngoma kuondoka Msimbazi. Ni nani atakuja kuuziba pengo lake? Kaa hapa Malecom, tutakujuza kila kitu, kwani taarifa zote ambazo tutakazozipata wewe ndio mtu wetu wa muhimu kabisa kukuletea. Cha kufanya ni ubofye alama ubofye maandishi yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha bofya alama ya kengele. Hapo tukiwa na habari yoyote ile, wewe utapata taarifa kwa wakati na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuijua. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwaheri kwa sasa, mpaka wakati mwingine. Bye bye.